Hello wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa Michael Thomas Mbogo, ni mtoto wa 4 kwenye familia ya mzee Mbogo yenye watoto 6. Nipende kuwakaribisha nyote kwenye siku yangu hii muhimu, tule, tunywe, tufurahi kwa pamoja. Nafurahi sana kuwaona ndugu zangu wote, nimefurahi maana ilikuwa rahisi. Japo namshukuru Mwenyezi Mungu amefanikisha hii siku ya leo, jambo limetimia. Karibuni sana. Bi Olivia mimi nilikutana naye shule. Bi Olivia 2010 nilisoma naye. Tulikuwa tu marafiki mpaka tunamaliza shule, tulikuwa marafiki. Tulipomaliza shule kila mtu akawa ameendelea na mambo yake, tukawa tunawasiliana kawaida. Imefika 2017 ndo kipindi cha kwanza kumwambia ukweli wangu. Japo nilichelewa kupata jibu, ila Mungu mkubwa kama alikuwa anaona njia zetu. Kwa hiyo ilichukua muda, lakini alinikubalia, japo kuonana ilikuwa ni changamoto. Sasa tena tukapotezana, mwenzangu akaenda chuo, kaja kuonana naye tena 2021, tukapo kwenye mahusiano. Kwa hiyo katika kukaa kwangu mimi na yeye nimeona ni mwanamke ambaye ananifaa, kwa kuwa amenivumilia kwa mengi, ni msikivu, mstaarabu. Na hisi mimi wenyewe mnamuona hapa mbele alivyo. Jambo ambalo sitolisahau, kuna siku alikuja kwangu, akashika simu yangu, akafuta namba za marafiki zake wote. Nikamwambia kwa nini, akaniambia kungu wake ndo kamwambia hivyo, kuwa nisiwe na urafiki na marafiki zake wa kike. Mimi sikushangaa kwa sababu mimi singewajua bila yeye, na yeye ndo alisema kuwa kiona changamoto niwapigie na wenzake. Kwa hiyo sikushangaa kwa kuwa ni namba zake, ila nilijiuliza kwa nini au kahisi nini. Namwahidi mke wangu Olivia, nitampenda, nitamtunza, nitashirikiana naye kwa kila jambo. Mwenyezi Mungu atuongoze. Habari, kwa majina naitwa Olivia Juma Sangali. Ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto wawili. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, kwa kupata kibali cha kufunga ndoa takatifu na mume wangu Michael Thomas Mbogo. Nothing else matters when I'm before you. You feel like home and I breathe fresh in your presence. All the noise inside me settles when you're peaceful. Michael Thomas Mbogo nilikutana naye, nilisoma naye shule ya sekondari Kingongo, lakini baada ya hapo nilihama, ila bado tuliendelea na urafiki. Kwa hiyo nilikuwa nikirudi likizo
tulikuwa tunawasiliana. Alipofika 2024 aliniomba kuja nyumbani, basi nikamwambia afuate taratibu. Taratibu zilianza 2024. Namshukuru Mungu kwa huo muda toka amekuja nyumbani mpaka siku ya leo kufika, haikuwa rahisi, ni Mungu tu alitupambania. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya Michael, kwa sababu Michael ni mtu wa furaha muda wote, ni mtu anapenda amani, ni mtu ana hofu ya Mungu, anaogopa kumkwaza mtu. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa ajili yake. Kikubwa mimi nachomwahidi, nitampenda, nitakuwa naye kwenye nyakati zote za maisha, nitamsapoti, nitamsikiliza, nitamshirikisha kwa kila kitu. Kwa majina naitwa Thomas Mbogo, ni mtoto wa 3 katika familia ya mzee Michael Mbogo. Bwana harusi wa leo ni mtoto wangu wa 4. Bwana harusi anaitwa Michael Thomas Mbogo. Yeye ndiye aliyechukua jina la marehemu baba yangu. Bwana harusi ni kijana wangu wa 4 katika vijana wangu wote. Wamefanya kugawana hawa jamaa hawa, 3 wa kike, 3 wa kiume. Bwana harusi huyu amezaliwa hapa Dar es Salaam. Hao wengine wamezaliwa mkoani Tanga, lakini huyu amezaliwa hapa Dar es Salaam, na wakati huo nimeshahamia tayari kwenye mji huu, bado nilikuwa nikiishi huku stopover. Kwa hiyo huyu ana history ndefu ya kuwa kijijini hapa. Huyu ni mtoto wa mjini hapa. Huyu bwana ana history ndefu sana kwenye maisha yake. Katika kuzaliwa kwake alipata shida sana ya ugonjwa, aliugua sana huyu bwana. Hatimaye Mungu amemjalia akaanza shule. Naanza shule hapa, kamaliza darasa la 7. Form 1 alianzia kule Tanga, lakini kufuatana na hali yake nikamrudisha tena Dar es Salaam, nikapata kuishi naye hapa. Kashikwa tena na matatizo ya ugonjwa, lakini Mungu akamtetea. Lakini kitu cha kushangaza, kila anapopata shida ngumu ya ugonjwa, yeye anafurahi tu na kucheka. Ni mtaalamu sana wa kucheka huyu bwana. Kwa hata hapa mkimwona anacheka, msishangae sana. Yaani hizi ndio zake. Hajui kuchukia. Mpaka mgundue huyu bwana alikuwa amechukia, ni swala gumu sana. Na hata harusi yake vile tulipata kapresha kidogo. Nibaki kama siku 8 anaumwa tena serious tena. Lakini anatupa moyo, cheka tu, nitapona. Amepona hatimaye, sasa hivi ndio mnaona sasa tunasherehekea. Na hata nilivyomuona toka alivyoingia kule, simeona anavyocheka. Huyu ndio zake huyu bwana huyu. Kwa hiyo wapendwa, karibuni sana kwenye harusi hii. Tuzidi kuombeana heri
na harusi hii imalizike salama. Mungu akiwabariki hawa watu, basi wapate watoto nao wa kucheka hivi hivi. Napenda kuwashukuru sana majirani zangu walioweza kunisapoti katika shughuli hii. Kwa kweli nawashukuru sana Wanabwawani wote kwa pamoja, wakiongozwa na Mzee Kamala na Bwana Beda Tindwa. Kweli hao watu walikuwa mstari wa mbele sana kwa ajili ya kunisapoti kwenye swala hili. Pamoja na hao wote sitamsahau sana mzee wa Mbuzi Online, Mzee Maliki, na ni msaada mkubwa sana, na ndugu yangu Andrew wa Upumbwe. Huyu ni mzee alikuwa ananitembelea sana nyumbani kunipa tafu katika shughuli hii. Lakini pamoja na haya, nawashukuru wageni wote waalikwa waliotokea kwenye shughuli hii. Nawashukuru sana pamoja na familia yangu kwa kunisapoti. Jamani, karibuni sana na tuzidi kuwa na ushirikiano kama huo. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Grace Thomas Mbogo, mama wa Michael bwana harusi. Ni mtoto wangu wa 4. Nampenda sana Michael, ni mpole, ana upendo, anampenda kila mtu. Katika watoto wangu wote Michael ni wa pekee. Michael amesumbuka sana kuongea kwenye kuzaliwa kwake, makuzi yake. Hali mpaka anaweza kuongea vizuri, alikuwa na miaka 6 ndio anaweza kuongea vizuri. Kwa hiyo ameendelea na masomo yake, amesoma shule ya Mbezi. Baada ya kumaliza la 7 ameenda sekondari, amemaliza vizuri, tunamshukuru Mungu. Matatizo ya hapa na pale yapo kibinadamu, lakini Mungu amemtetea sana. Mpaka sasa ninapomwona hapa namshukuru Mungu sana. Siku hii ya leo tumeipata kwa neema ya Mungu. Sio rahisi sana wala sio kwa akili zetu, bali ni neema ya Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, na nyie wote mliohusika kusaidia, kutuchangia, kutuombea mpaka tumeipata siku hii ya leo. Mungu awabariki sana. Vijana, mabinti, wa mama wenzangu, wa baba, marafiki zake baba, pamoja na kanisa wote, tunawashukuru sana. Na wote mliochangia, Mungu awabariki. Mlipotoa awaongezee, na Mungu awabariki. Na watoto wenu wote pia, na nyinyi mbarikiwe, mje muipate siku kama ya leo. Tushirikiane, tusiachane, kwa tuwe wamoja. Wapenzi wa Bwawani, Mungu awabariki sana, wa mama, wa baba na vijana wetu na marafiki wote, watoto wangu Steve, Michael, Masa, Salome. Nina watoto wadogo pia kina Fei. Mungu awabariki sana. Namshukuru Mungu. Nina wajukuu pia, Mungu awabariki. Namshukuru Mungu sana. Majirani zangu, Mungu awabariki. Namkaribisha sana mtoto wangu Olivia, mwali wangu, nakupenda sana. Mkae na upendo kwenye familia yenu kama jinsi ambavyo mnamuona kaka yenu Steve na mke wake wanapendana, basi na nyie mkapendane hivyo. Msiachane, muambiane penye mapungufu, msameane, maisha yaende vizuri. Msimwache Mungu kwenye maisha yenu, mwali wangu. Kila jambo mshirikisheni Mungu, Mungu atawabariki. Basi mnaponiona hivi, mimi sina kikubwa sana, lakini namshukuru Mungu kwenye maisha yangu na baba yenu. Tumepitia mengi, lakini Mungu ametutetea. Kwa hiyo naomba mfuate nyayo hizo za uvumilivu, upendo, mshirikiane na watu wakubwa na wadogo. Maisha yenu pale mnapoenda kuishi, kuna wakubwa, kuna wenzenu,
basi muwapende na kuheshimu. Heshima ndio mali katika maisha ya kawaida. Kuna vitu, kuna mali, lakini ukiwa una mali hauna upendo ni kazi bure. Ukiwa una kila kitu alafu hauna heshima pia sio vizuri. Kwa hiyo kwenye kila kitu chako uwe na heshima na watu wote na upendo na Mungu pia, basi mambo yatakuwa vizuri. Nawapenda sana watoto wangu, msiache kuwapenda watu, msiache kushiriki mambo ya watu. Umati huu uliojaa hapa mwanangu Olivia ni kwa sababu ya upendo, na watu wametupenda kwamba tumetii, tumenyenyekea, tumejali. Basi na wewe ulivyoona kule nyumbani kwenu mama yako anavyoishi na watu, na wewe basi hapo utakapoenda kuishi na majirani zako uwe na heshima, uwapende, mshirikiane, usiogope watu, uwapende na wenyewe watafanyaje? Watakupenda. Ukiwa na shida, ukimwona mama mkubwa umwambie na yeye atakusaidia. Utakapokaa na upendo, basi Mungu atakusaidia na watu pia watakupenda, watakusaidia shida zako. Kwa hiyo mkae na majirani vizuri mwanangu Olivia, kama dada yako Delfina anakaa na wenzie na shemeji yako mkubwa huyu, naona kunakuwa na furaha na marafiki zao. Basi kazi yoyote mume wako akienda kazini afanyi peke yake na wanaume tu, bali anafanya kazi na watu wote, kuna wanawake, kuna wanaume. Basi uone tu mume wangu kaenda kazini, muombee atarudi salama. Mungu awabariki, asanteni. Kwa majina naitwa Arafa Juma, ni mama wa bi harusi. Napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tendo hili la leo. Pia nawatakia baraka nyingi sana vijana wangu hawa. Napenda pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa nimeongeza kijana mwingine watatu katika familia yangu. Nawaombea kila laheri katika maisha yenu ya ndoa. Mwende mkaishi salama kwa kumheshimu Mungu na kuheshimiana, kusikilizana, na asanteni sana. Habari za jioni wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Kwa majina ninaitwa Steven Thomas Mbogo, ni kaka wa bwana harusi. Nafurahi, nimefurahishwa sana na uamuzi ambao ameufikia mdogo wangu. Niwatakie kila laheri kwenye safari yao ya ndoa. Ndoa sio ya mama, lakini naamini Mungu atawajalia na ndoa yao itakuwa yenye furaha na amani. Cha kumsisitizia mdogo wangu ni kwamba ampende sana mke wake, amsikilize sana mke wake. Hakuna kipya kwenye ndoa zaidi ya maelewano. Vile vile nimpende kuwashukuru wageni wote ambao wameungana na sisi kama familia kufanikisha jambo la mdogo wetu mpaka leo limetimia. Haikuwa rahisi, ila nguvu yao na upendo wao ndio kitu ambacho kimefanikisha mpaka kufikia siku ya leo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha wote, tufurahi kwa pamoja, tuenjoy pamoja na vijana wetu. Hivyo niwatakie siku yenye amani na furaha. Vile vile nitoe shukrani zangu za dhati kwa marafiki zangu wote ambao wamenisapoti katika shughuli ya bwana mdogo. Niseme na wakubali sana, kwa sababu hata nilipoenda kuwashirikisha jambo la bwana mdogo walilichukulia kama ni jambo langu, na kwa uchache ambao wengine wanamfahamu bwana mdogo walimsapoti kama bwana mdogo, lakini wengi walinisapoti mimi kama rafiki yao, na wakubali sana wanangu. Nikianza na bwana Lakius ambaye ndio msimamizi wa bwana harusi, ni rafiki yangu ambaye nilimuomba mimi kwamba bwana, kijana wetu ana jambo lake, naomba ulisimamie, nakupa jukumu hili kama kaka, ulisimamie. Na nachoshukuru Mungu, rafiki yangu hakunipinga, akatii hilo mpaka sasa, akalisimamia jambo hili. Mungu kamuongoza. Vile vile nitoe shukrani zangu za dhati kwa bwana Elson Kalikurubu,
Bwana Robert Chilongola, bila kumsahau Bwana Honest Mela na watu wangu wote wasuka, watu wangu wa Sebleni. Nikisema watu wa Sebleni nadhani mnaelewa. Waarabu wote nawapenda sana wanangu Waarabu. Niwaombee kwa Mungu, Mungu awabariki, tuendelee kushirikiana kwa pamoja. Kwa machache niliyosema ni kwamba nawapenda sana, naomba tushirikiane kwenye kila jambo, tusiishie kwenye jambo langu tu la familia ya Mbogo. Kila litakalotokea tuko pamoja, na kijana nimemweka kwenye familia yangu, kwenye familia yenu pia, kwamba msisite kumfikia kwenye jambo lolote. Huyu ni mdogo wenu na tukamuongoze kwenye misingi ambayo tunaenda nayo. Nawashukuru sana na nawapenda sana. Habari, kwa majina naitwa Salome Thomas Mbogo. Mimi ni dada wa bwana harusi. Kipekee nipende kuwakaribisha ndugu wageni waalikwa kwenye harusi ya mdogo wangu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Michael kwa hapa alipofikia mpaka kufanya uamuzi wa kutafuta mwenza. Kwa hilo nampongeza mdogo wangu, hongera sana, na Mwenyezi Mungu akamjalia kwenye safari yake mpya anayokwenda kuianza yeye pamoja na mke wake. Namshukuru kwa kutuongezea wifi kwenye familia yetu. Wifi yetu Olivia, tunakupenda, tunakukaribisha kwenye familia yetu. Karibu. Namshukuru mdogo wangu kwa kuniletea shoga mwingine. Niwatakie kila laheri kwenye safari yao walioenda kuianza. Mwenyezi Mungu akawabariki kwenye familia yao. Mwenyezi Mungu asiwapungukie, wapendane, wakashirikiane. Mwenyezi Mungu awabariki na Mungu asiwapungukie kwenye kila jambo lao watakaloenda kulitimiza. Kwa majina naitwa Nasir Juma Sangali. Mimi ni kaka wa bibi harusi. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, jambo la heri. Na mengi ya kusema zaidi ya kuwatakia baraka, kila la heri kwenye maisha yenu. Amina.